Olwaleo super kumachanga mwamua kuruma. Mutwa, olwaleo super kumachanga, kuhumi sikuwa.
Take a hot dinner, no, the good. The Munava, the Navy, and the Pomina. Ah, yes, it's a better. I don't know for a couple of Monaco. I shall see a baby. I shall see a baby by you with him. Take care of him. Oh.
wanao na wamala kumi tukiza ngamu miezi sato weyo miezi ya wa yeah ni mwaka baba si baba si vino vitu kutoa la banga ni kutoa la biaki chanya wamwa ni chanya ni ni miezi mbayo wamana hizi vitu kuruwa ni ate wamu chini chimu ni wala la bilene ni wala la chimu tukiza wanabaji kongera wili chidara ah ni da iyo kona na wala watele ni basa ako chimu. Wakola engineering? No. Eh? Ah, just. So we take it, just. Just my own sense. Eh. We take it. They want to make it as a feeling.